Kuna wakati maisha humwangusha mtoto kabla hajajua hata maana ya kusimama. Usiku ulikuwa mzito. Mvua ilinyesha bila kukoma, ikipiga paa za mabati kwa sauti ya maombolezo. Barabara zilikuwa tupu, isipokuwa mwanga hafifu wa taa chache zilizopambana na giza. Chini ya kibanda kilichochakaa, alilala mtoto mdogo, peke yake. Jina lake aliitwa Kito. Hakuwa na blanketi, hakuwa na chakula, hakuwa na mtu wa kumuita. Mwili wake ulikuwa umejikunja kwa baridi, lakini kilichokuwa kinamuumiza zaidi hakikuwa baridi ya mvua, bali baridi ya upweke. Watu walipita pembeni yake. Wengine waliona takataka, wengine hawakuona chochote. Lakini ndani ya kifua chake kidogo kulikuwa na moyo uliokuwa bado unapiga, na ndoto ndogo iliyokuwa bado hai. Siku moja nitakuwa mtu kama wengine. Lakini hakuwa anajua kuwa safari ya kuwa mtu ingeanza kwa mateso makubwa. Miaka 7 iliyopita, Kito hakuwa mtoto wa mtaani. Alikuwa anaamka asubuhi kwa sauti ya mama yake. Mama yake aliitwa Rehema. Rehema alikuwa mwanamke wa kawaida, lakini kwa Kito alikuwa dunia nzima. Alimpenda mwanaye kwa moyo wote. Alimfunza adabu. Alimwambia asikate tamaa. Lakini maisha hayakuuliza kama wako tayari. Siku moja Rehema alianza kuugua. Mwanzoni ilikuwa homa, kisha kikohozi, kisha udhaifu uliomwangusha kitandani. Fedha hazikuwepo, msaada haukufika. Majirani walikaa kimya. Usiku moja Rehema alimuita Kito karibu na kitanda. Akamshika mkono kwa nguvu, akamtazama kwa macho yaliyojaa machozi. "Mwanangu, nikikosa kukuona kesho, tafadhali uwe mtoto mwema." Kito alilia, "Mama, usiondoke. Nitakuwa mzuri, nitakusikiliza." Lakini mama yake alitabasamu tabasamu la mwisho. Asubuhi ilipofika, Rehema hakuwahi kufungua macho tena. Kilio cha Kito hakikusikika mbali, lakini kilipasua anga la moyo wake. Baada ya mazishi, watu walirudi kwenye shughuli zao. Ndugu hawakutokea. Marafiki walipotea. Mwenye nyumba alidai kodi. Ndani ya siku chache, Kito alisimama nje ya nyumba aliyozaliwa, akiwa amebeba mfuko mdogo wa nguo. Alitazama mlango kwa muda mrefu, ndipo akaelewa ukweli mchungu. Hakukuwa na mtu wa kumlinda tena. Usiku wa kwanza barabarani, Kito hakulala. Aliogopa mbwa, aliogopa watu walevi, aliogopa giza. Alilala sokoni, akijikunja kama mtoto mchanga. Asubuhi, njaa ilimwamsha kabla ya jua. Alipoomba chakula, alifukuzwa. Alipoomba msaada, alichekwa. Ndipo akaanza kujifunza somo la kwanza la mtaani. Siku moja mchana, Kito alimuona mtoto mdogo akishikwa mkono na mama yake. Mama yule alimnunulia maandazi. Akamfuta machozi, akamcheka. Kito alisimama mbali. Machozi yakamjaa. Akanong'ona kwa sauti ndogo sana, "Mama, ningependa uniite mwanangu tena." Hapo
ndipo moyo wa Kito ulipovunjika kabisa. Lakini simulizi hii ndipo inaanza kweli. Maisha ya mtaani hayatoi onyo, yanakuangusha, kisha yanakuuliza kama bado unataka kuishi. Siku zilikata, njaa ikawa rafiki wa karibu wa Kito, baridi ikawa blanketi lake, hofu ikawa usingizi wake. Kila asubuhi aliamka na swali moja: nitakula nini leo? Lakini mara nyingi hakukuwa na jibu. Siku moja jioni, Kito alipokuwa amekaa pembeni ya stendi ya zamani, alisikia sauti za vicheko. Alipoinua kichwa, aliwaona watoto wengine wa mtaani. Walikuwa wakubwa kidogo kuliko yeye, lakini macho yao yalikuwa yamezeeka kwa mateso. Mmoja wao alimkaribia. "Wewe ni mpya hapa, si ndio?" Kito alitikisa kichwa taratibu. "Jina lako nani?" "Kito." Mtoto yule akamkazia macho, kisha akasema, "Kama unataka kuishi hapa, lazima uwe na mtu wa kukulinda." Ndipo akataja jina lililotetemesha mtaa mzima wa watoto wa mtaani. Simba alikuwa kijana mrefu, mwili wake ulijaa makovu ya mapigano. Uso wake ulikuwa mkali, lakini macho yake yalikuwa baridi kuliko usiku. Alisimama mbele ya Kito, akamwangalia juu chini, kana kwamba anamkadiria bei. "Unataka kula?" Kito hakujibu. Tumbo lake lilijibu kwa sauti. Simba akacheka kidogo. "Hapa hakuna chakula cha bure. Kila kitu kinahitaji kazi." Kito alimeza mate. "Kazi gani?" Simba akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti tulivu lakini nzito, "Wizi." Moyo wa Kito ulidunda kwa kasi. Aliwaza mama yake. Aliwaza maneno aliyomwambia, "Uwe mtoto mwema." Lakini njaa haikusikiliza sauti ya kumbukumbu. Jioni ile ile, Kito alipewa kazi ndogo. "Vuta pochi ya yule mama pale sokoni." Simba akasema kwa sauti isiyo na hisia. Mikono ya Kito ilitetemeka. Miguu ilihisi mizito. Alitembea taratibu. Akakaribia. Akanyoosha mono. Sekunde chache zilionekana kama dakika. Kisha akakimbia. Alifanikiwa. Walipomgawia chakula, Kito alikula kwa pupa, lakini kila tonje lilikuwa linauma moyoni. Hakukula kwa furaha, alikula kwa hatia. Siku zikapita, wiki zikafuata. Kito akaanza kuiba simu, kukimbia polisi, kusimama doria wakati wenzake wanaiba. Alichukia kila kitu alichokuwa nakifanya, lakini alihitaji kuishi. Simba akaanza kumwamini. Akamwona kama mtoto mwerevu, mtiifu, asiyeuliza swali mengi. Lakini uaminifu wa mtaani huja na gharama yake. Katika diza la mtaa, Kito alipata mwanga mdogo. Aliitwa Juma. Juma alikuwa mtoto wa mtaani pia, lakini alikuwa na moyo wa utu. Walilala pamoja, waligawana chakula, walizungumza ndoto. "Siku moja nitatoka hapa." Juma alitabasamu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. "Na mimi pia." Lakini ndoto zao zilikuwa karibu kukatizwa. Usiku moja, Simba alipanga wizi mkubwa. Walivamia duka la vifaa vya umeme. Kila kitu kilikwenda haraka, haraka sana, mpaka sauti ya risasi ikasikika. Polisi walikuwa wamefika. Kukawa na kelele, kukawa na vurugu. Kila mtu alikimbia. Kito alikimbia kadri ya nguvu zake, lakini alipogeuka nyuma, alimuona Juma akianguka chini, damu ikimtoka. "Kito, usisimame, kimbia." Hizo zilikuwa pumzi zake za mwisho. Kito alikimbia huku akilia. Sauti yake ikapotelea gizani. Usiku ule, Kito hakulala. Alilia kimya kimya. Alijilaumu. Alimlaumu Simba. Alilaumu dunia. Ndani ya moyo wake, kitu fulani kilikufa. Utoto wake ulizikwa pale pale. Kifo cha Juma hakikumtoa Kito mtaani, kilimbadilisha. Tangu siku ile, Kito hakuzungumza sana.
alikuwa kimya, lakini mawazo yake yalipiga kelele. Kila usiku alimwona Juma katika ndoto. Damu, sauti ya risasi, maneno ya mwisho, usisimame, kimbia. Lakini Kito hakuwa anakimbia tena, alikuwa amekwama. Siku moja mchana, Kito alikuwa amekaa pembeni ya jengo lililoachwa, akiwa ameinama kwa mawazo. Mzee mmoja alimsogelea. Mzee huyo alikuwa na ndevu nyeupe, macho yake yakiwa makali lakini yenye huruma. Kijana, mbona macho yako yana huzuni kubwa kiasi hiki? Kito hakujibu. Mzee akakaa karibu naye. Huzuni kama hiyo si ya mtoto wa mtaani wa kawaida. Maneno yale yalimgonga Kito moyoni. Akamwangalia mzee yule. Unamaanisha nini mzee? Mzee akavuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa sauti ya chini, uso wako unanifanya nikumbuke mtu fulani niliyemjua zamani. Mzee akamwambia, miaka mingi iliyopita nilimjua mwanamume mmoja tajiri sana. Alikuwa na nguvu, alikuwa na pesa, lakini alikuwa na siri kubwa. Kito alisikia mapigo ya moyo wake yakiongezeka. Siri gani? Mzee akamkazia macho. Alikuwa na mtoto ambaye hakuwahi kumtambua hadharani. Kito akatetemeka. Mzee, unamaanisha nini? Mzee akasema kwa sauti nzito, baba yako hakuwa maskini. Maneno yale yalimchoma Kito kama kisu. Kuanzia siku ile, Kito hakuwa na amani. Aliwaza mama yake, aliwaza mateso yao, aliwaza maisha ya mtaani. Kama baba yangu alikuwa tajiri, kwa nini tuliteseka? Kwa nini mama alikufa kwa umaskini? Maswali yakamzidi. Alimtafuta mzee yule tena. Mzee alimweleza zaidi. Baba yako alikuwa mtu wa heshima kubwa, lakini aliogopa aibu, aliogopa kupoteza jina lake. Akasimama kidogo, akavuta pumzi, kisha akasema kwa sauti ya chini, alimpenda mama yako, lakini hakuwahi kuwa tayari kumchagua. Machozi yakamtoka Kito. Kwa hiyo nilitelekezwa? Mzee akatikisa kichwa polepole. Ndiyo mwanangu, ulitelekezwa kimakusudi. Hapo hasira ilianza kuchukua nafasi ya huzuni. Kito alianza kubadilika. Hakulia tena, alianza kukaza moyo. Akaanza kujiambia, kama dunia imenikataa, nitajitengenezea nafasi yangu mwenyewe. Simba aliona mabadiliko hayo. Akatabasamu. Sasa unaanza kuwa mwanamume wa kweli, Simba alisema. Lakini Simba hakujua kuwa Kito alikuwa anaamka, si kuzama. Usiku moja, Simba akawakusanya wote. Kuna kazi kubwa, hatari, lakini pesa ni nyingi. Kito alisikiliza kimya. Simba akaendelea. Ni mwisho wa kila kitu. Baada ya huu wizi, tutakuwa huru. Lakini Kito alihisi kitu moyoni. Asante kwa kutazama sehemu hii ya simulizi kwenye Swahili Movie Channel. Niambie unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi? Toa comment. Tunakushukuru kwa muda wako, kwa usikivu wako na kwa kuwa sehemu ya hadithi zetu zinazogusa na kusisimua. Kama umefurahia simulizi hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe, kisha washa alama ya kengele bell ili upokee kila mwendelezo mpya tunapoupost. Tuandikie pia kwenye comment unatoka mkoa gani na ni sehemu gani imekugusa zaidi kwenye hii simulizi. Maoni yako hutusaidia kuendelea kuboresha. Hadi tutakaporudi na sehemu inayofuata. Asante sana na karibu tena kwenye Swahili Movie Channel, mahali pa simulizi kali zisizo